Kilimanjaro kwa taarifa hiyo, na tunaelekea kule DRC ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Ndosho katika mji wa Goma wamehitimisha semina ya kuwajengea uwezo wajane kupitia idara ya huduma za wanawake. Mwanahabari wetu Faustine Shukuru kutoka Goma anatuarifu zaidi. Kabla mwaka wa 2025 kuisha, wilaya au mtaa wa Ndosho kupitia kanisa la Waadventista wa Sabato cha Mahame siku ya leo wameendesha semina ya mafundisho, mashauri, hata na shuhuda mbalimbali kwa ajili ya wamama wajane wa kanisa hili. Thibitisho ni lake mchungaji Maurice Dusabe, kiongozi wa wilaya hii. Lengo la kuwa na semina kama hii ni kuendelea kuweza kusindikiza wamama hawa katika kipindi hiki kigumu cha kuwapoteza wapendwa wao. Najua mtu anapopitia shida na anakosa mtu wa kuwa karibu yake, shida hiyo inaweza kuwa ngumu kwake na anakata tamaa. Kwa hiyo ni katika hiyo lengo ya kwamba tuweze kuikala nao, tuweze kuhimizana, tuweze kuwashauria namna wanapaswa jikamata, namna wanapaswa jiheshimia, na zaidi sana wabaki kanisani wanaposhikilia imani, wapende kazi ya Mungu. Hiyo tumeona kwamba ni vitu ambavyo vitawasaidia katika maisha yao. Huwa si mara tunaandaa semina kama hizi, lakini tumeona kwamba ni jambo la maana sisi wachungaji kuwa na muda wa kukaa pamoja na hawa mama wajane, kuwaweza kuwaweka nguvu na kuwaweka tumaini. Tumeona kwamba tulikuwa tumechelewa, lakini kwa nguvu za Mungu tutaendelea kufanya hiki kitu hata katika makanisa mengine. Katika hitimisho ya semina hii, kanisa la Waadventista wa Sabato cha Mahame wametolea wamama hawa nguo nyipya kama alama ya upendo kwao. Ndivyo atuzungumzia Mama Adeline Ndahiriwe, kiongozi wa idara ya huduma za Dorcas katika kanisa hili. Hizi nguo zinatoka katika washiriki wa cha Mahame, wanakuwa na tabia ya kupana sadaka za upendo za kusaidia wajane na mayatima, sababu kanisa la kweli ni lile ambalo linajali wajane na mayatima, na wanajua kama mwisho wa mwaka wanakuwa wakipata vikwembe. Ni kawaida yetu ya kanisa hili la cha Mahame kuwajali mayatima na wajane. Sisi kama idara ya Wamifeme na Dorcas wa cha Mahame tunashukuru wale wote ambao wanakuwa wakileta sadaka za upendo kwa ajili ya kusaidia majane na wayatima. Wabarikiwe sana tena sana, Mungu azidishe ile upendo. Linalofurahisha wamama wajane hawa ni kuona kanisa limewakumbuka nao. Kwa leo mimi nashukuru mchungaji sana, na mimi nashukuru waongozi wa kanisa la cha Mahame kwa kutukumbuka si wajane. Wao walituandalia seminari nzuri ya kutufundisha kuhusu hii maisha tunayoishi ya ujane. Kwa kuwa ndani ya ujane kunakuwa shida na matatizo mingi, misongo ni mingi, lakini viongozi wetu walitukumbuka, wakatufundisha, wakatulisha kiroho na kimwili. Kwa hiyo nawashukuru sana, waendelee hivyo. Hata tunahitaji kisha miezi 3 wao kutukumbuka kwa hiyo mafundisho, kwa kweli ilitujenga sana sana tena sana. Nashukuru viongozi wetu wa Adventiste. Mungu awabariki sana na waongezee ujuzi katika jina la Yesu. Sasa mie ifo nisemeshe kweli, mie tangia nilifisha mume wangu, nilimfisha depuis 2017, inakuwa wita nilikuwa siyawahi sitia seminari ya wajane. Sasa kwa leo kumbi waongozi walikuwa wakituwazia, lakini muda ndio ulikuwa mchache, lakini kwa leo wamehakikisha na wametimiliza hii ombi ambayo tulikuwa tukiomba siku kwa siku, ya kuwa tunapenda mafundisho ya wajane. Hata wanatulisha kimwili, lakini wao wakitulisha pia kiroho. Hivi wanatufundisha tupendane, tuko tunaenda mkanisa siku zote. Ndio mlifurahi bwana. Yo! Ni kufurahi, tunavala manguo, ni kanisa kakanavupa. Kuzungumzia washiriki katika vikundi vidogo vidogo ni mojawapo wa mbinu za kuwachunga pia. Kutoka mjini Goma nchini Kongo, mimi ni Faustine Shukuru kwa ajili ya Hope Channel Tanzania. Asante sana Faustini Shukuru. Umetukumbusha kwamba dini ya kweli ni kuwatembelea yatima na wajane, na unaona furaha ambayo imejaa katika nyuso za wajane hapo katika mtaa wa Ndosho. Na sasa tunaelekea